turudi kwa huyu kijana. Okay. Mimi nimemaliza zangu form 4 juzi. Okay. Labda kuna kitu nakipenda. Na passion nacho sana. Okay. Ila nadhani nikiwaambia wazazi wangu kama ulivyosema kwamba vijana hatujajengewa kujiamini. Mm. Nadhani nikiwaambia wazazi wangu wanaweza wasinielewe. Yes. Nifanyeje? Niwe tu mkaidi, nisiwasikilize, niamue kufanya ninachojisikia ama niwasikilize alafu baadaye labda nitakuja kufuatilia passion yangu baadaye. Nafanyaje? Kwa sababu nipo katikati hapa. Yeah, kweli ni mojawapo ya changamoto ambazo vijana wakutana nazo. Okay? Ambazo nazo, lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe na mzazi, hata mzazi anajua, anaona kabisa kama mwanangu ana msomo gani na anaona jinsi unavyokwenda mbele. Pale baba anaona, ataona kama maamuzi yako wewe mwenyewe, lakini akaridhika na maamuzi yako. Na kwa kiasi kubwa kiwa kwa maamuzi sahihi, kwa kiasi kubwa mwalimu mzazi ataridhika. Kama maamuzi sio sahihi, mzazi atarizi kueleza. Na ni vizuri ukawa na share na mzazi wako. Bwana, nafanya ili wewe na hivi. Akiona unafanya jambo afu na sababu nyuma yake. Kwa kiasi kubwa ni wazazi wachache atakaidi kufanya hivi. Lakini wazazi wengi atakuwa na nafasi. Anaweza kajenerate option kwamba anafanya ifanye hivi. Mnajadiliana, at the end of the day mnakubaliana. Lakini akanashua yuko kwamba mzazi akiona una msimamo wako na maamuzi yako unayasimamia na akaona ni maamuzi ambayo anaweza akawa hayajui, lakini ukampa sababu ya kuridhika na akaona mazingira yanafanya maamuzi yake sio ya uharibifu. Wazazi wengi of course watapenda kujua mtoto wake unaelekea wapi na atakupa support. Sawa. Cha muhimu kama nilivyosema, kujiamini. Ukishajiamini ukacommunicate, baba mama anafanya hivi kwa sababu hii na hii na hii na hii. Ili utafanya, lakini na hii naweza kuombea kwa sababu ya hii na hii na hii. Na mkashare, mkaweza kushare, kwa kiasi kubwa mzazi atakuelewa na atakupa nafasi. Asante sana. Una kitu chako ambacho unakipenda sana. You passionate with. Unatamani kweli ukifanye. Sasa hivi labda ndio uko katika kipindi ambacho unaweza kufanya maamuzi hicho kitu. Unapoa face wazazi wako, usiende tu kuambia mimi napenda kufanya hiki, sitaki kufanya cha kwenu, niacheni. Ukienda, wape na sababu. Kwa nini unakipenda? Kwa nini unataka kukifanya? Waeleze vizuri. Kama umemsikiliza Mr. Gastas vizuri, amesema mzazi yoyote ambaye anampenda mwanae atamsikiliza. Kwa hakuna haja ya wewe kujifanya mkaidi. Nenda zungumza nao kwa amani kabisa, watakuelewa. Asante sana Mr. Gastas. Asante sana, shukrani sana. Umeongea vitu vingi sana vya msingi ambavyo naamini mtu ambaye sasa hivi anatazama Smart Generation anaona ni kwa kiasi gani sisi tunajitahidi kumpatia nyenzo za yeye kutembea kwenye maisha yake. I hope watazamaji wetu wana familia wa Smart Generation watatamani kukuona tena kwa ajili ya kitu kingine. Sisi tunakukaribisha sana. Karibu sana. Mwana familia wa Smart Generation, hii ni sehemu tu ya vitu vizuri ambavyo vitaendelea kukujia. Wewe cha kufanya, subscribe kwenye channel yetu YouTube, tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter. Tunajulikana kwa jina hilo hilo la Smart Generation. Ukitufuatilia kila siku utagundua kwamba tumeamua kutumia muda wetu wote kukufanikisha wewe, kukusaidia wewe uweze kutembea. Tunakupa nyenzo, wewe zichukue zifanyie kazi. Karibu sana Smart Generation na asante kwa kutufuatilia.